الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة والأخوات، تمرلتنا كوين ليزانا مدايته يا نواقض الإسلام ناقض يساسا أو ناقض أمبايو ديو يمشو نناقض أمبايو إنتونيشا ومهيمو وكي صوما نكي جوا ديني الله سبحانه وتعالى نختاري يمتو كتشكيا كي جوا ديني ياكي. Na hili ni janga kubwa ambalo limekumba hakikatan Waislamu waume kwa wake, ya kwamba wingi wetu leo tumekuwa ni mazuhud. Tukisema zuhud si ule uzuhudi ambayo unahitajika, lakini tumekuwa ni mazahid wa kutotaka kuisikiliza na kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nukta hii anasema Sheikh rahimahullah Ta'ala: الإعراض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به، والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. الإعراض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به. الإعراض عن kwenye lugha ya Kiarabu, i'radu an ni kuchukia, sema inni a'rid an fulan au a'radtu an fulan, bi maana mimi nimemchukia fulani, simpendi. Ndio Allah akasema katika surati Taha: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yote ambaye atakaye chukia na ukumbusho wangu, ape mgongo ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudharau na kupuuza, mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya qiyama tutakuwa ni kwenye kumbaithi halhali yeye ni kipofu. Qala rabbi limahshartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Naam, atauliza Allah subhanahu wa ta'ala: ya Allah, mbona leo hii umenibaithi alhali mimi sioni, mimi ni kipofu? Naam, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwambia: atatka ayatuna fanasitaha, aya zetu, amri zetu, sharia zetu zimekufikia wewe, kisha wewe ukawa ni mwenye kujisahaulisha nizo. Yani si kwamba umesahau, hapana, umejisahaulisha. Wakadhalika liyauma tunsa, na leo hii pia na wewe ukawa ni mwenye kusahauliwa, hutopata msaada na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, ikhwa wal akhawat, al-i'rad an dinillah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma ni jambo ambalo ni wajib. Talabu al-ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni farida kwa kila muslim. Tukisema kulli muslim inaingia wa kiume na wa kike, bal ahlu alilmi baadhi yao wakasema ya kwamba hii lafdhi iliyokuja ala kulli muslimin wa muslimani ni dhaif, ama sahihi ala kulli muslim. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuisoma na ni jambo ambalo ni wajib kwa kila muslim, na kwenye dini hii kuna ilmu ambayo ni fardhu ainin na kuna ilmu ambayo ni fardhi kifaya. Fardhu aini mathalan ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, au ilmu al-aqida, ilmu al-tawhid, kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ujue Allah namna gani ataka kuabudiwa, na Allah kipi ambacho hahitaji mwanadamu kumfanyia. Kumjua Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake na majina yake, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala yapi ambayo anayohitaji kwako wewe ya Abdullah. Naam, kwa hivyo hii ni ilmu ambayo ni fardhu ainin. Kadhalika kujua kusali na namna ya kusali, kujua tahara na namna ya kutia tahara,
kujua saumu na namna ya kufunga sifa ya siyam na hizi ibada kama hizi ambazo zina tokea iwe ni sala mara tano kwa siku au ni saumu ambayo ni mwaka mara moja ni ibada ambazo yale lasif baadhi ya Uislamu hawajui ahkamu kama hizi au hawataki kuzingatia. Kwa hivyo ulumu kama hizi ni ilmu ambazo wewe Muislamu hauna udhri, la udhra liljahal. Hakuna udhri kwa kutojua kwa sababu unaamrishwa wewe usome. Wewe unatakiwa ufanye ibada. Ibada kama hizi utazifanya vipi ibada kama hizi bila ilmu? Na katika masikitifu makubwa nakuta hata baadhi, na hili usiliongea na utazidi kulizungumza, kwamba hata baadhi ya maakhawat majumbani wanashindwa au hawajui sifa ya tahara, namna mwanamke anapostahiki kujitahirisha anapokuwa kwenye siku zake hidhi au nifas. Pia vile vile hata kuoga janaba wengine wanakuwa hawajui sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna alivyokuwa yeye akioga janaba. Anatosha ya kwamba yeye ashajimwagilia maji mwili mzima, lakini muulize Muislam, Mtume alikuwa vipi yeye akioga janaba? Ambalo jambo kama hili ni dharura wewe Muislamu uweze kufahamu mambo kama haya. Kwa hivyo ikiwa wewe utakuwa umechukia elimu kama hizi na kuzijua, hili ni katika jambo ambalo humtoa mtu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ama ilmu ya pili, kuna ilmu ambayo kusoma ni fardhu kifaya, na ambayo hii inawabaki kwa yule atakayejitolelea ya kutafuta ilmu zaidi au hawa tunaoita ahlul ilmi. Mathalan kujua masala ya ndoa au kujua masala ya mirathi, ahlul ilmi hili wanaliita ni fardhu kifaya. Akipatikana mmoja au wawili kwenye nyumba au kwenye family, si kwamba watu wote waache, naam, lakini ala alaqali kupatikane mmoja katika usara aweza kuwa ni marje ya wengine wanapotatizika katika masala kama haya. Na haya pia ni katika masikitifu, manake unaweza ukakuta hata nyumba nzima muna watu tele, lakini hakuna hata mmoja ajuaye masala ya kuosha maiti. Sasa anapofaradhiwa mtu yoyote ndani ya nyumba, inabidi mkatafute imamu fulani au shekhe fulani ndio aje amstiri amuoshe ndugu yako au amuoshe dadako au amuoshe mamako au hata mke wako. Kwa hivyo alal aqali, kwa uchache kabisa kwenye nyumba kupatikane mtu ambaye atakuwa anaweza kuziba pengo kama hili. Al-i'radu 'an dinillah, ni mtu kuchukia kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alal aqali, wewe ndugu yangu, ikiwa wewe hutaki kusoma, basi usichukie moyo wako, usiwe unachukia. Na kuna wengine huchukia mpaka ile bughdha yao huwa ni dhahiri, yani akimuona mtu ambaye ni talib ilmi anakuwa yeye hampendi, ama atambandika majina au atamtafutia kila njia aweze kumsarifu na kumuondosha katika ile njia kutafuta nini, ya kutafuta ilmu kwa matusi au kwa kumbandikiza majina ambayo hastahiki kubandikizwa, ambapo matulab ilmi hawa ni watu bora na ni watu watakiwa wakirimiwe na ni watu ambao watakiwa wanusuriwe, bali wasaidiwe kwenye kutafuta ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiendeleza da'wa kama hii na ulum kama hizi. Kwa hivyo mtu kuchukia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yata'allamuhu, ndo mmoja katika salaf anasema kun aliman au muta'alliman au mustami'an, uwe ni alim, kun aliman, uwe ni msomi au muta'alliman, au ni talib ilm, unatafuta ilm, au mustami'an, kwa uchache tu uwe ni wewe unapenda kusikiliza, au muhibban, au uwe ni mwenye kufanya nini, mwenye kupenda. Wala takun khamisan fatahlik, wala usiwe ni katika watano, yani kiwa wewe si alim wala si talib ilm wala hupendi kusikiliza wala hupendi hata kwa wale wenye kusikiliza na wenye kusoma, bila shaka utakuwa ni katika wale waliopotea ambao wanaichukia ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan kuipa nyongo au kuchukia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yata'allamuhu, hutaki kuisoma, wala ya'malu bihi, wala mtu hataki hata kuitumia. Kuna wengine walillahi alhamdu wana himma ya kusoma, lakini ikija masala ya amal hakuna. Hili pia ni katika mambo ambayo ni mazito, kwa sababu thamara ya ilmu, matunda ya ilmu ni amal. Matunda
ilmu, yani thamara ya ilmu ni matendo. Si kwamba ilmu umesoma nyingi sana, kila unaloulizwa waweza kujibu, lakini matendo yako na afaal zako ziko kinyume na ile ilmu ambayo uliyoisoma. Na hili hakikatan la sikitisha sana, mpaka baadhi ya ambayo kwamba nuhsin bihimu dhan ya kwamba wao ni ahli ilmi au tulabi ilmi, lakini muamala zao zinakwenda kinyume na zile ilmu ambazo walizosoma. Kwa hivyo ilmu, ewe talib ilmi, unaposoma ilmu hata ni chache ikawaje, basi jitahidi katika amal na udhihirishe kudwatun hasana kwenye mujtamaa yako, udhihirishe mfano mwema nyumbani kwako, udhihirishe katika mujtamaa unaoishi ile kudwa yako ya hakika kwamba wewe ni mwanafunzi au wewe ni alim, ili watu waweze kukubali na kuichukua ile elimu yako, hasa mtu daia, kwa sababu daia da'wa yako inaenda haraka sana kwa matendo hata kuliko mazungumzo yako. Muamala, muamala wako unapokuwa ni mzuri, basi ni haraka watu kukubali da'wa. Lakini ikiwa muamala wako ni muamala muovu, basi na da'wa yako hakuna au ni wachache sana watakao kukubali kuitikia mwito wako. La yata'allamuhu wala ya'malu bihi, huisomi wala huitumii ilmu kama ile. والدليل قوله تعالى, دليلي يمنين هايا نمنين يا الله سبحانه وتعالى, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. نناني ظليم زيدي, ومن أظلم نناني ظالم زيد, بمعنى حكون ظالم أم بيكون بني ظالم زيدي كليكو هوي, ممن ذكر بآيات ربه كليكو يلي أم باي علي تجيوى aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma a'rada anha, kisha yeye akawa ni mwenye kuzipuza na kuzidharau. Na hili pia ni janga ambalo linakumba hata baadhi ya wale wenye kujinasibisha na ilmu. Unamletea dalili iwe ni aya au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yeye aweza kuipinga au labda akaidhu fisha kamwe hata kabla ya kurudi katika vitabu ambavyo almuhaqiqun wameweza kudhafisha. Hii ni khatari. Kwa hivyo usiwe ni mwepesi wa kuhukumu adilla, au usiwe ni mwepesi wa kukataa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal usalimu amri kwa nusus. Huu muislamu atakiwa usalimu amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoletewa hujja, ili usalimike moyo wako. Kusalimika moyo wako ni kujisalimisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amri, na huu ndio Uislamu. Al-Islam ni kujisalimisha amri, al-Islamu lillahi bitawhid, naam, ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Kwa hivyo hakuna dhalim zaidi kuliko yule ambaye ni mwenye kutajiwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma a'rada anha, kisha akawa ni mwenye kupuuza na kuchukia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni alama ya mtu mutakabbir. Yeyote ambaye huletewa adilla katika masala min almasaili diniya, kisha akawa yeye ni mwenye kuyakataa au kupinga au kadha, basi hii ni alama ya mtu ambaye ana kibri. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu alizzatu bilithmi fahasbuhu jahannam. Unapomwambia mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unadhulumu. Usidhulumu kwa sababu dhulma ni haram, Allah ameharamisha dhulma. Naam, lakini ukimwambia jambo kama lile ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, akhadhathu alizzatu bilithmi, ule ukubwa au tukufu alionao huwa anaupandisha juu, umchukua ukasababisha akawa na kibri, akawa hakusikiliza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema yamtosha mtu kama huyu, fahasbuhu jahannam, moto wa jahannam. Kwa hivyo wewe Muislam, ili usiwe na sifa ya kibri, na tunajua ya kwamba kibri ni sifa mbaya, bali ni sifa ambazo ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali miongoni mwa majina ya Allah al-mutakabbir, min asma'illah Subhanahu wa Ta'ala al-mutakabbir. Kwa hivyo mwanadamu hatakikani kuchukua sifa hii ambayo ni katika sifati Allah Azza wa Jalla wa min asma'ihi ujivalishe, bali Muislamu au mwanadamu ni yule ambaye ni mutawadhi na ni yule ambaye ni mnyenyekevu. Man tawadha alillah rafa'ahu Allah.
yote atakayenyenyekea kwa ajili Allah, Allah naye humnyanyua daraja. Lakini yule ambaye atakayeleta kibri, basi hata akawa yuko juu kwa hali namna gani, Mwenyezi Mungu humteremsha chini. Na hii munayo mifano ambayo ni mikubwa sana kwa wale ambao walikuwa ni wafalme wakubwa, walikuwa ni mawaziri wakubwa ala wajhi al-ardhi, lakini walipoleta kibri Mwenyezi Mungu aliweza kuangamiza. Chukua mazingatio kwa Firaun. Firaun alikuwa ni kiongozi ambaye ametawala ardhi ya Misri, na alikuwa ni mfalme, alikuwa na kadhaa, alikuwa na mali, alikuwa na control, lakini alipotakabara ala wajhi al-ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza. Chukua mfano wa Qarun. Qarun alikuwa na mali pia, alipousiwa amche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akaambiwa la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fi al-ardi. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya nini? Akawa ni mwenye kumwangamiza. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, Allah akamwangamiza na akamdidimiza kumuingiza kwenye ardhi yake subhanahu wa ta'ala. Bali tusiende mbali, turudi katika zama zetu, ambaye jamaa alikuwa ni maarufu Muammar al-Gaddafi. Alikuwa ni mtu ambaye ametawala ardhi ya Libya, na akawa kila anachokitaka au amemiliki mambo mengi na nguvu na power. Lakini angalia alipotakabara ala Allah azza wa jal, akatakabara kwenye ayat Qur'ania, alitakabara kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema ahli al-ilmi ya kwamba alikuwa yeye akisema amri au akitoa amri, maulama wakija wakimnasihi, asema nyinyi mnaletea habari hizi kutoka na sunna, ana la a'tarifu bisunna, mimi sijui nini, sijui sunna. Na mengi na mengi, mpaka mashaykh kina Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala walimwandikia barua wakimpa nasaha. Baadhi wanasema amerudi nyuma, baadhi hakurudi nyuma. Almuhimu, kwa kibri yake, angalia mwisho wake alimalizikia wapi. Angalia Saddam Hussein, kwa kibri yake aliyokuwa nayo, lakini mwisho alimalizikia sehemu gani? Kwa hivyo, Muislamu usiwe ni mutakabir, bal kuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, na unyenyekevu wako uwe kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwe kwa ajili ya kiumbe au mwanadamu yoyote. ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف الا المكره. نا هو ndio mwisho wa zile nawaqidh alislam ambazo ni 10 tumezitaja. Na nasema muallif rahimahullah ta'ala, wala hakuna tofauti baina ya hizi nawaqidh alislam ambazo ni 10 kuanzia shirki mpaka ya mwisho al-i'rad an dinillah, kuchukia kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hutaki kuifanyia amal, hutaki kuisoma wala hutaki kutumia. Bali unapohusia kusoma wewe unakataa, au unapoambiwa ufanye ibada pia unapinga. Kwa hivyo hakuna tofauti katika nawaqidh hizi baina al-hazil wal-jad. Hazil ni yule ambaye anayetania au anayefanya masikhara, yani yeye akaongea jambo ambalo jambo kama lile, kama istizai mathalan, akaongea kwa kufanya mzaha, jokes. Dini ya Allah haitaki jokes. Jokes itaniane nini katika mambo yenu ya kidunia, ama dini ya Mwenyezi Mungu haitakikani utani ndani yake. Naam. Waljad, ama yule ambaye anaongea kitu kwa serious, yani hukumu yao wote ni moja. Walkhaif, na yule ambaye ni muoga. Illa almukrahi, isipokuwa yule aliyelazimishwa. Ikiwa umefika hadhi ya kufanya jambo ambalo ni kufru, au umeongea jambo ambalo ni kufru, lakini wewe ulikuwa wewe umelazimishwa na yule aliyekulazimisha, mpaka awe ni mtu ambaye ajulikana ya kwamba ni muovu. Ni kwamba mathalan wewe usipoongea neno kama hili, usipofanya istizai sunna ya Mtume, utakuwa ni mwenye kuuliwa mathalan. Na yule anayekwambia vile, wajua kweli ni muuaji, si mtoto mdogo wa miaka 5 mathalan, akusimamishie wewe kisu jitu la miaka 40, akwambia mfanye istizai Mtume alayhi salatu wasalam mathalan, kisha wewe ukimbie mbio ufanye huyu ataniua huyu, kwa sababu ana nini? Ana kisu. Na wewe uweze kufanya istizai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, atakiwa awe ni mtu ambaye kwamba ima amejihami kwa silaha, na una uhakika huyu kazi yake ni
mauaji au huyu mtu anaweza akakumaliza. Kwa hivyo hapo hakuna neno, lakini pia kwa sharti, sharti lenyewe baada ya kulazimishwa, moyo wako uwe umethibiti na umetulia kwenye nini? Kwenye iman. Usio unasherekea lile ambalo unalolisema. Illa man ukriha wa kalbuhu mutmainnum bil iman, isipokuwa yule ambaye aliyelazimishwa na moyo wake huo umesalimika na umetakasika na umethubutu kwenye iman, kama ilitokea katika kisa cha Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu, pindi alipokuwa akimuona babake na kumuona mamake wanaadhibiwa, mwisho akamwambia kwamba wazutaje waungu wetu kwa uzuri na umtaje Mungu wa Muhammad kwa ubaya. Lakini alipoona adhabu kama zile na balaa kama zile hakuweza kuvumilia, akawataja waungu wao kwa uzuri na akamtaja Muhammad na Mungu wake kwa ubaya. Masahaba aliporudi Ammar ibn Yasir wakawa ni wenye kumtenga na kusema, wewe umekufuru, wewe ni kadhaa, warudi nyuma kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipoulizwa na mwalimu wa walimu alayhi salatu wassalam, ulionaje wewe wakati ulipokuwa ukizungumza mambo kama haya, au ulipokuwa wataja waungu wao kwa uzuri? Asema, moyo wangu ulikuwa umethubutu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanazalat qawluhu ta'ala, illa man ukriha wa kalbuhu mutmainnum bil iman, isipokuwa yule aliyelazimishwa na moyo wake uko katika thabit ya iman. Walakin man saraha bil kufri sadara, yule aliyekufuru ni yule aliyetakasa moyo wake kwenye nini? Kwenye ukafiri. Yani yeye akautakasia moyo wake na ile kufru, ile jambo analolifanya au lile analolisema, ambalo ni jambo katika mambo ambayo tuliyotaja au mengineyo ya kumtoa mtu kwenye dini, ukawa ni mwenye kulifanya au kulisema moyo wako huku wafurahi au huku wewe washerekea. Hili ndilo linamfanya mtu anakuwa yeye ni kafir. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na yote haya, sema Sheikh rahimahullahu ta'ala, yote haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni makubwa zaidi na huwa ni khatari zaidi. A'zamu ma yakunu khatara, naam, haya ndiyo mambo ambayo yanakuwa ni khatari zaidi, yakianzia shirku billahi azza wa jalla, kija masala ya istiza, ikiwa wewe muislamu utaweza kukejeli na kufanyia istiza na sukhria dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona haya ni mambo ambayo ni mepesi au ni mambo ambayo ni madogo? Utakuwa umebakisha nini wewe kwenye dini yako? Ikiwa muislamu unaweza wewe ukachukia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal ukawachukia maulama na ukawachukia matulabu ilmu, au ukaichukia Qur'an na ukachukia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umependa nini? Kwa sababu maulama hum warathatul anbiya, na ulama ndio warithi wa mitume. Sasa ikiwa wewe unawachukia wale waliorithi mitume, utakuwa umempenda nani? La shaka utakuwa wewe katika watu ambao ni ovu, na mambo haya ni khatari zaidi. Wa min akthari ma yakunu wuqua, na mambo haya pia ni katika mambo ambayo mengi au wingi wao huwa ni yenye kutokea. Wengi tunawaona wanawashirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wengi kwenye ibada kadhalika, wengi wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wengi wanafurahikia wanapopelekwa makotini katika hukumu za kitawagit, na wengi wafanya istihza dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ima wanajua au wao hawajui, wengine kufanya istihza mavazi ya hijabu sharia, wenye kufanya istihza mwanamume anapojilazimisha na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, wenye kufanya istiza shiar ya dini Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawa na wengineo wanadhihiri katika mujtamaat al-islamia. Kwa hivyo watu watakiwa watahadharishe mambo kama haya, waelimishe mambo kama haya, kwa sababu ni mambo ambayo aktharu ma yakunu wuqua, huwa ni mengi yenye kutokea na yenye kujiri. Fayambadhi lilmuslim, Sheikh rahimahullah ta'ala katoa nasia, istahiki au yatakikana kwa kila muslamu, أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. أتحذرنا بل أتلي من بهايا يسيجي يككومبا نفسياك يككمكوتا. أتحذرنا نمنا دامو أسيجتكاسي ميواكو أسيجتكاسي ميواكو يكومبا ويوهو تمشركش من يزمغو ويوهو نموحدو ونكذا.
بل تكوى حذاري خذوا حذركم تكويني تحذاري كينغا مويوكو نوليند مويوكو نو كثيريش دعاء كموانبا من يزيمك سبحانه وتعالى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني كسبابو nyoyo wewe hauzimiliki lakini Allah ndiye mwenye kumiliki nyoyo za binadamu. Kwa hivyo usione wewe hapo ulipo umesalimika, lakini endelea na kumomba Allah akusalimishe zaidi na akuhitimishie kwa khairi. Na wale waliopotea pia usiwahukumu ya kwamba ndio tayari washakuwa ni watu wa motoni, bali jitahidi kuondoa dhima na kuwalingania na kuwatahadharisha, huenda mmoja wao au wawili wao wakawa ni wenye kuongoka na kufuata njia ya haki. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. نهوين منينو كما هايا ikiwa wewe utakuwa umeyapata au umeyasikiliza ukamtumia mwenzako, na nyinginezo fawaid dinia ambazo ahli alilmi kila leo wanaziandika, iwe ni makaseti iwe ni vitabu, umeona kitabu kizuri mahali, kitabu kinafundisha Uislamu msafi aliyokuja na mtume alayhi salatu wassalam, uwaelekeze wenzako ambao waona bado wako katika mizizi ya shirki na mizizi ya bid'a na mizizi ya kufru na mambo mengineyo, ili waweze kuwa wengi wale wafuasi wa mtume alayhi salatu wassalam kikweli kweli. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabi, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na iqabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. إخوة الإيمان وأخواتي الفاضلة, حقيقة مambo haya ni mambo ambayo kwamba si mambo ya juzi au jana, bal ni mambo ambayo yalitokea kitambo na yanatokea na yanaendelea kutokea. Kwa hivyo tuyajue na kuyazingatia ili kuweza kuwafahamisha wale ambao wasioyajua, uwatahadharishe na uwaelimishe, waelimishe familia yako, elimisha jamaa zako wa karibu na jamaa zako za mbali, mambo haya ambayo ni mambo kumi yenye kumtoa mtu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo. Na nasaha ambayo pia nitamalizia ni nasaha ya watu kutulia umuhimu katika mambo haya ya tauhid, jambo la aqida ambao ndo msingi wa ibada. Ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe unasali, ikiwa wewe unafunga, wewe unatasaddaki, unajenga misikiti, unafanya kadha, lakini wewe haumuabudu Mwenyezi Mungu haka ibadatihi kikweli kweli anavotaka aabudiwe, ukamtakasa na kila kinachoombwa asiyekuwa yeye, ukamtakasa kwa ibada zake zote ukazifanya kwa ajili yake yeye, basi wewe ujue uko katika hatari. Lakini ikiwa wewe unafanya ibada hata ikawa ni chache, basi na humshirikishi Mwenyezi Mungu kwenye dua, humshirikishi Mwenyezi Mungu kwenye ibada zako, basi ubashiruka كما بشر النبي صلى الله عليه وسلم نكوب بشارة كما متوم عليه الصلاة والسلام اللي فتوى بشارة أكتولي مصحابة نو السلام ووت من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. يوتي أمباي أتكي كتانا نمن يزمغ سبحانه وتعالى نحكو يي حكم شركيش من يزمغ نتوچوت بس متو كما هو أتكوى نمن يكوينجيا kwenye pepo yake subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie ni miongoni mwa wale watu ambao watakaoingia kwenye pepo tena firdausi al-a'la, innahu samiun qaribum mujib, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.